kama jina ingine hiyo ndio mnataja kini. Yes. Dr. Salome Biako, our Commissioner General, Brigadier Retired John Warioba, our directors from prison headquarters, our directors from Teleposta, our regional commander, Eastern, the invited guests, ladies and gentlemen, good afternoon. Madam, with your permission, nikubalie hawa mandugu yangu mmoja tu anene kakitu kidogo, then niendele, with your permission. Kuna Uhuru, Uhuru simuko naye? Yes. Wako na Uhuru, tunakutananga hapa, tunaongea mambo yetu, na yote naenda mbele. Kila wakati wanashinda kusema, Governor aliahidi hii na hii. Madam Pierce, I want to believe you disclose what the governor said in the morning, but I'll understand it. Kuongea tunaweza ongea mengi, lakini since today is your day, allow me to invite our regional commander to take over the program. Thank you, madam. Kuna Madam Pierce, Dr. Salome Biako. Kuna CGP wetu kuida retired Warioba. So, what do you expect? Ni kugadamishwa ama ni mazuri? Mazuri. Si mazuri? Because I hope nini mliwekelewa baka mwisho mkafungwa sio? So, kitu ya maana kwa avoid stress kukubali yai? Si ndio? Na ukitoka nje useme uliwekelewa ukawa jela, lakini bahati mzuri nilipata hii na inanisaidia. Kwa hivyo jela sio mbaya vile mnaona, sawa sawa. Si ndio? Mtakuwa hapa hazardous. Si mmefunzwa? Kuna hizo industry. Kuna orchard. Na mambo mengine mzuri sana, si ndio? So, hiyo yote ikifika mahali ingawaje officer jam sema hapana bila ile family ina mawazo. Ni kama ile soko pia ina wazimu. Sababu watu watakuwa alert asipokuwa maembe yao ya soko na mambo mengine. Na hiyo tu mbaya pia ikifika mahali akalishwe chini, yeye pia atakuwa tanya. Si ni kweli? Iko issues mmeleza hapa, tuta address mambo ya maji, it is being addressed. Iko kitu governor alisema huko juu ya maji, tuna address hiyo. Mambo ya beddings, we are equally addressing mambo za beddings zenu. Nilikuwa nafikiria hata zimewafikia, kwa sababu RC anasema alichukua. Yeye ndiye anachukua ghalafa na distribute. Mambo ya uniforms, yenu bado haijachukuliwa. Iko kitambaa ya Eastern yote 13,000 meters ya Eastern yote haijachukuliwa huko Kiwem, lakini nimeambia RC achukue apeleke Meru na Embu zishoto alafu mletewe. Kama hiyo tofauti kwa vile nimelia nikiwa hapa nitawaongezea kidogo, sasa hiyo sasa itakuwa ni ile urafiki yangu na ninyi. Bado niko na ile reserve yangu. Mambo ya masomo kompyuta, first lady alikuja hapa, donate computer ngapi Joshua? Ni 4. Computer hii na first lady tayari ame donate computer ya ninyi kusoma mambo ya computer. So mnaenda mbele ninyi. Mambo ya education mtasoma, kwa sababu saa hii as we speak tunajaribu ku distribute walimu. Juzi tulipata walimu wengi sana, iwa na interns wameandikwa na Public Service Commission. Na watakuwa na sisi kwa muda wa mwaka mmoja. So tukileta hapa kufundisha ninyi, you can be sure mko na hao walimu. Hakuna transfer ati wanaenda anywhere else. So if you kama mlikuwa mnatujaribu, you can withdraw. You can't figure out a solution to your hiyo mkunyo kutujaribu. So education is coming. If you are not ready sasa, na mimi nitawatumia success card. Marafiki zangu, hamjambo? Mungu ni mwema kila wakati. Mko salama lakini? Salama kabisa.
Mnafanya nini huko? Eh? Muliteleza? Nani yako nyumbani? Mmewacha nani nyumbani? Hakuna mtu? Bibi na watoto? Nani anawaangalia? Hadi Mungu? Eh? Mungu ndiye anawaangalia? Nani anaangalia shamba lenu? Ati ni nani anaangalia? Wale jamaa hawana habari. Nani anaangalia nyumba zenu? Ati ni Mungu? Majirani? Wanasema ni sawa. Hao wanasema ni sawa tu. So jirani pia akichukua shamba ni sawa tu. Akichukua wazazi wenye ni sawa tu. Nimefurahi sana kuja hapa kuwatembelea. Ninaona you have very good buildings. Si wengi sana kule nimetembelea, ninaona wako na building sawa kama nini. Nimesikia yale malilio ya ule jamaa anasema kuwa mnataka education. Hiyo is very important to you, ndio? So tuko na unit inaitwa unit ya education, inashughulikia hiyo maswali, na nitamwambia director kafike hapa, arejee hapa, tuone vile tunaweza expand hizi facilities ndio tuongeze classrooms. Congratulations kwa wale walipita mtihani. Kuna wale wako university? Kuna wale wanafanya mtihani ya university? La. So kuna wale wanafanya secondary? Kuna wale wameenroll secondary? Okay. Vocational training mnafanya nini? Hakuna? Hakuna? Mnafanya nini vocational training? Najua nataka kujua ndio nijue kama mnahitaji ama mhitaji. Ama mko sawa tu? Maisha ni sawa. Ofisa pale anafanya kazi nzuri, mko sawa tu? Mnangojea masiku ipite, pite, pite, mrudi nyumbani? Eh? We need them. You need what? What do you need? Beauty, carpentry, machines. Ehe. Tailoring. Tailoring. Huku hamfanyi tailoring? Mko na mashini za tailoring? La, ama ndio? Ama mna habari pia? Eh? Mbili tu? One. One that is functional. Okay, so tutaangalia hiyo. Mnafanya farming? Mnafanya farming? Wangapi wanafanya farming? Ni, wengi wenyu mnafanya, huwa mnafanya nini? Eh? Ba, kazi ya shamba? Okay, okay. So tutaangalia hiyo maneno. Manake serikali inataka we scale up training. Training ndio mkitoka huku mfanye tailoring, mfanye computer. Sasa tuna program, tuna roll out ikianza ikiwafikia mtaona uzuri wao in terms of computers, in terms of ICT, in terms of mechanization of farming na hii enterprises. Tutaona vile tutawajengea workshops. Nimesikia kuhusu maji, tumekubaliana tuna collaborate na governor atatutengenezea borehole ndio tu purify maji yetu tuweze kupata maji ya matumizi huku ndani na pia ya irrigation ndio tuongezee hii acreage ya orchard ndio tusikue na shida. Ni sawa? Pia tumekubaliana na county government tutashirikiana zaidi ndio tuone kama wanaweza kuwa wakitupatia kazi. Wakiwapatia kazi nyinyi mkiwa hapa as part of your training, ndio mkwe na greater skills in terms of construction, in terms of building easy cabro. Ndio wakiwapatia kazi mpate skills, mkitoka pale nje mpate kazi, ama mkitoka pale nje muweze kuajiri wengine.